Waramia wa mibango ya kibaro kia dege kia Malindi ni utungitio ni mibenga. Mwikaririgete wa kamite ya waki wa duduine ya adiki ya Karu Susan Mochache. Akiugane kumana na miyako irera vinabere ya dokiube. Jambo la maana la ambalo linafanya iwe muhimu kupanua airport hii ni kuweza kuwa na ndege kubwa ambazo zinaweza kuanguka hapa. Kwa sasa hivi, kwa sababu ya ufupi wa sehemu ambayo ndege inaweza kuanguka, zile ndege kubwa haziwezi kuanguka hapa. Mochache uria umagaritu ni atongoria ya matiganite thirikarini kuthulima mibango ya thirikarini na gicuwaini ugite siringi bilioni 5 ni kubuthika kwaramia kibaro undu gigukorwo gikiganira ndege nene cia mabururi ma nanja. Wale wanaotusikiza sasa hivi wanaoishi sehemu zile, tafadhalini pale mulipo simamisheni majengo yenu hapo hapo, ili pia sisi mnatufuatia kidogo urahisi wa kuweza kulipa wale ambao tushawafanyia evaluation. Jambo kubwa ambalo sisi tutarudi nacho na ambacho tutatilia mkazo ni kuharakisha kununua ama kuchukua zile shamba ama na kuwalipa wale ambao wako katika shamba hizo ili waweze kusonga ndio nafasi ipatikane. Ugukinyira rewe siringi milioni 900 nivya neto ni gukuliva ale mavutetio ni mubango uyu. Watu walipwa pesa yao. Saa hizi manyumba watu wamehama, yale ambao walikuwa wamepangisha, kwa sababu hawajui ni lini ambapo watalipwa. Watu wametukimbia heria hii sababu ya huu mradi wa airport. Mtu akija anasema lakini huku ni kwa airport, anatoka anaenda. Maya makithiaga na mbere thutha wa aikarima Kwale gweterera waki wa darasa ya Mochade kwa ibida ya miaka 3 riu ni monete kamweneni thutha wa mwandiki mukaru ministry ya Mai Joseph Wirongo ugucera gicigo-ini giki na kwirira aikarimu taratara uyu ukurika mbere ya miaka 2 tauria watanyito. Mochade Bridge ni kilio cha wananchi kutoka maeneo haya, na huo mradi ambao ni wa kima cha shilingi milioni 548 ni mradi ambao tunakusudia utachukua miaka miwili, na tunataka hapa kupae na bridge mpya, bridge ya kisasa, na pia kutakuwa na barabara kiasi. Thirikari yugete mutaratara uyu ukubuthira mwigana wa shilingi milioni 500 ma 48. Tunaomba mwenye amepewa kandarasi na yuko nasi, tumemuuliza afanye haraka ndio ikiwezekana kabla hiyo miaka miwili ikiwezekana hiyo huu mradi umekamilika. Ya kuconnect watu ndio miradi muhimu zaidi katika jamii, kwa sababu kuna jamii zinaona zimekuwa zikitengwa, zikihisi kuwa wao sio wa Kenya. Lakini leo watu wakikoneni, watu wafunzi, watajihisi kuwa watakuwa pamoja na wale wa Kenya wengine wote ambao wako mainland. Daraseno ile ya thukirio ni buramu akawa 2014 aikarimu ugete makoreto makigerera ibida rito makithimwe norio ngina makiria rire marumiria makitha mao. Tunapata shida sana kutoka Lungalunga mpaka Kongowea kupeleka mazao yetu ni ngumu sana, hasa wakati wa mvua. Lazima tuzunguke kutoka Lungalunga mpaka kutoka Zombo mpaka Kibiboni Ramisi, alafu ndio turudi kwenda Mombasa. Hata mtu kiangalia hapo chini, huo nini uringo tumefukia hapo ni hatari, watu wanaanguka hapo, wanaumia mbavu hapo na wanaliwa na mamba hapo. Sasa hii itakuwa paka lini? Watu wamekuja hivi wametuonyesha tu kama ishara na hakuna mambo ya kueleweka. Sasa tumesema hivyo tunawapatia wiki mbili tu. Tutarudi tena barabarani. No na kukiriugua aikalia ya moriti thirikari ibanyuke waki wa daraseno. Gilibotera Inoro TV jetago masi. Wadia wa Mridhi.